Ni mwe kwa mwe. Kwa kutu ni pesa. Mwa kwa mkandela. Mwa kwa mkandela. Kati yon ki. Na toro ni kudeka yada kare ka. Ya. Ni kwa hete. Ya si kwa mami ito. Ni kwa shu hila kani kwa mwa kwa mwa. Ni kwa mwa. Ni ule mwa nake. Ni kwa mwa. Okay, I'm going to go to the house.